AM Online TV. Ni Shaibu Mmari, mkurugenzi wa idara ya mambo ya ndani, mamlaka ya mapato makao makuu Dar es Salaam. Kwa niaba ya kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania, nimekuja kumwakilisha eneo hili la Zanzibar katika msururu wa sherehe zetu za miaka 30 tangu TRA imeanzishwa. TRA ya leo ni TRA ambayo inakusanya kodi zake kwa maelewano na walipa kodi badala ya kukimbizana na kuwashurutisha. TRA ya leo ni TRA ambayo inachangia katika mapato ya serikali. Mwaka ambao tulianzishwa ukifananisha na leo kwenye bajeti yetu, kama mnafuatilia, zaidi ya 70% ya bajeti ya nchi inatokana na kipato cha ndani cha wananchi. Sasa tulichagua kauli mbiu hii ili kuonyesha kwamba shujaa wa kweli sio misaada kutoka nje, lakini ni mlipa kodi ambaye analipa kodi hapa nchini. Na shughuli hii itapata kilele chake tarehe 1 mwezi Julai, ambao kutakuwa na sherehe kubwa kabisa ambazo zitahudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan katika viwanja vya Mlimani City jijini Dar es Salaam, ambapo katika shughuli hizo rais atatoa tuzo maalum ambayo inaitwa tuzo ya rais kwa mlipa kodi bora, yule ambaye ametoa kodi kubwa kabisa, yule ambaye alitoa kodi kwa hiari, yule ambaye hakuidanganya serikali katika mapato. Sasa katika kilele hichi kwa upande wa Zanzibar tumeamua kwamba tutatoa msaada kwenye eneo la usafi, kuwaunga mkono. Tulifikiria sana ni eneo gani tunaweza kufanya jambo ambalo likamgusa kila mwananchi. Sasa kwa kuwa hizi kodi ni kodi za wananchi, ni vizuri ukatoa kitu ambacho kila mwananchi anafaidika nacho. Na hakuna kitu kizuri kama usafi wa maeneo yetu. Kila mtu anaishi, awe tajiri, awe maskini, awe mtu wa kawaida, awe mlipa kodi, asiwe mlipa kodi, anaishi kwenye mazingira yetu na anatamani kuwa na mazingira masafi. Rais wa Zanzibar amefanya juhudi kubwa sana katika eneo la miundombinu, ameboresha sana miundombinu. Sisi tunataka tumuunge mkono kwa kuifanya maeneo hayo yawe safi na salama kwa wananchi. Kwa hiyo tumetoa mabero 30 yenye thamani ya milioni 5 kwa ajili ya wakazi wa Zanzibar. Kwa hiyo tunaomba mpokee zawadi hii kama kuunga mkono juhudi za miaka 30, na niseme wazi, mabero haya ni kodi za wananchi wa Zanzibar ambao wamezitoa kwa ajili ya maendeleo yao. TRA sisi hatuna pesa, ni kodi zenu zile ambazo tumezichangia kwenye serikali, wamerudisha, wamesema ziende kwa wananchi. Kwa hiyo niwashukuru sana na tuko tayari sasa kukabidhi rasmi mabero yale kwa ajili ya huduma hii ya usafi kwa eneo hili la Zanzibar. Majina anaitwa Mwanaisha Ramadhan Hussein, kijana kutoka shehia Mitulaya. Neno la shukrani, tunapenda kuwashukuru sana TRA kwa kutusaidia vifaa kama hivyo vya usafi, lakini pia tunapenda kuambia pia wasisahau kutukumbuka tena zaidi na zaidi. Vifaa walivyotuletea kweli ni vingi, lakini kama kuna vya zaidi pia wazidi kutuongezea vitu vya zaidi kama na madawa pia, magloves na viatu pia kwa ajili ya usafi vile tunapokuwa tunaenda jaani. Na pia la kuongezea tena, kama alivyosema sheha wetu, watutafutie na guta ili lipate kuturahisishia katika kazi, tupate kufanya kazi kwa ufasaha na kwa uzuri zaidi. Tumia nafasi hii kwa kukumbusha walipa kodi kulipa kodi zao, hasa ya awamu ya pili ambayo inapaswa kulipa kabla ya tarehe 30 ya mwezi wa 6, lakini pia kwa wale ambao wenye madeni kulipa madeni yao ya kodi, lakini pia kwa wale ambao hawajalisa ritani za mwaka huu. Ritani za mwaka mwisho ni mwezi wa 3. Kwa wale ambao bado wafika ofisini kuwasilisha ritani zao, lakini pia kwa wale ambao wako mtaani wanafanya biashara hawajajisajili kwetu na walipi kodi, basi wafike ofisini kujisajili na kulipa kodi. Kama ambao tunaona leo tunasherehekea miaka 30 ya TRA, tunaona miradi mingi inaendelea barabarani. Ukipita hapa barabara zinajengwa, hospitali zinajengwa, viwanja vya michezo vinajengwa. Yote ni kodi inatokana na wananchi. Basi kila mwananchi ajisikie kwamba ana wajibu wa kutoa kodi na kuchangia maendeleo ya nchi yake. Wito wangu ni asanteni sana. AM Online TV.